Tunavyojua Fuoni ilikuwa inaingia na Kibondeni yake na Uwandani yake, ilikuwa ni katika mji ambao kuna matunda mengi, mitufaa, mishoki nini ipo katika mji wa Fuoni. Lakini pengine itizame sasa hivi Fuoni hali ikoje, utakuta majumba mengi, lakini katika unapozungumza kuna majumba mengi, maana yake na miti inakuwa inaondoka. Kwa hivyo tunapozungumza suala la kupanda miti ni kitu ambacho kimehimizwa sana katika Uislamu, kiasi ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iwapo mmoja wenu kitasimama kiyama na ana mbegu katika mkono wake, basi kwanza hakikishe kwamba ataipanda. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo, kwa sababu kama ilivyozungumzwa katika hii leo, mti una faida nyingi. Kwa hivyo suala la kupanda miti ni suala ambalo lina faida kubwa na ni suala ambalo limehimizwa sana katika Uislamu. Kwa hivyo si suala tu kwamba la wanaharakati, lakini ni suala la kila mtu, ni katika sehemu mambo ambayo katika dini imetuamrisha. Mnasaba tunapozungumza kwamba mwaka mpya wote wa Kiislamu ni lazima mtu ajitathmini, na katika kujitathmini kila alipo, kila nafasi alikuwa nayo, maana yake ajitathmini. Unapokuwa wewe ni mume au mke, jitathmini katika hili. Je, umefanya nini katika mwaka huu uliopita, na je unamridhisha Mwenyezi Mungu au vipi? Unapokuwa wewe ni mfanyakazi, kazi yoyote unayoifanya kama vijana wetu walivyotuelekeza, je ni mfanyakazi katika sehemu ya serikali, je ni mwanasiasa, je ni mkulima, je ni mfanyabiashara, jitathmini katika mwaka uliopita na ukaribu wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa mwandishi, jitathmini katika swala lako, je katika na ukaribu wako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila pahala unalolifanya unahitaji kujitathmini na kujipangia namna tunavyokwenda katika mwaka mwingine, kwa sababu ni lazima kitu chochote ni lazima upange. Bila ya kupanga, maana yake huwezi ukafanikiwa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa kwamba cha kwanza alichokiumba kilikuwa ni kalamu, akaiambia iandike makadiri ya kila kitu. Maana yake kalamu iliandika ule mpango. Sasa unapojitathmini, utapanga mipango yako na utatekeleza, halafu utakuja mwakani utaweza kujitathmini katika kile ulichotekeleza. Ni mshika fedha katika dunia. Tumeamua siku ya leo kupanda miti kwa sababu mti unatoa taswira nzima ya maisha ya mwanadamu. Kwanza mti unaonesha kwamba unatuonesha uhalisia wa maisha yetu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratul Kahfi kwamba maisha ya dunia ni kama maji yanayotoka mawinguni halafu akafika katika ardhi akaotesha miti ikanawiri, lakini baada ya muda ile miti ikapata jua ikakauka, alafu ukaja upepo ikapeperusha ile majani ya ile miti. Baadaye kutakuwa kama kihame, kama kwamba hakuna mti tena. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa na mazingatio kwa maisha ya dunia, hata aone kastarehe kiasi gani, basi ajue sio maisha ya kudumu. Ni maisha ambayo unaweza kukaa kwa muda mfupi alafu kaondoka. Ni maisha ambayo si ya kuyategemea, ni kitu ambacho huwezi kukitegemea. Lakini mti kuangalia vizuri, utakuta kwamba unaipanda mbegu ndogo kabisa, mbegu ambayo ni dhaifu na ikaonekana hivyo ni kama ambayo imekufa ile mbegu, haina uhai. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbegu ile anaipa nguvu, inaweza kupasua ardhi kama alivyoeleza katika Suratul Abasa kwamba anaipasua ardhi kwa mpaso wake. Mbegu inaingia, yani mbegu inapokea katika ardhi, baadaye inatoa mchi, na mchi unapotoka unakuwa mchi ule ni mlaini kiasi kwamba unaweza kuvurua kwa vidole viwili tu, lakini kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala una uwezo wa kupasua ardhi, na baada ya muda mti ule unakuwa mkubwa kama mwembe au kama mnazi au kama mchungwa, na unatoa matunda kiasi kwamba hutegemei. Hapo Allah anaonyesha ishara zake kwamba yeye ni mkubwa kuliko chochote na ana uwezo. Maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu yanaendana na ujumbe wa kupanda mti wa kudumu. Sasa kwa nini tukachagua ujumbe huu na tukachagua wazo hili kulipeleka kwa umma? Ni kwamba watu kwanza wajue umuhimu wa miti. Miti ina umuhimu mwingi mkubwa sana, kama matunda, kutoa matunda, chakula, lakini kutoa hewa safi, lakini pia na kufyonza hewa ambayo ni sumu kwa wanadamu kwa ajili ya kufanya chakula chake mti. Lakini mti ndio tegemeo letu kubwa la vyakula. Unajua asili yetu sisi ni miti. Mti asili yake ni udongo, na sisi asili yetu ni udongo. Tunakula vyakula vinavyotokana na miti, ikiwa vinazaliwa vya juu vya tunda au chini ya ardhi, lakini
tunakula vyakula vinavyotokana na miti, na bila ya mti basi maana yake ni kwamba hakuna maisha. Wito kwa jamii, wito kwa jamii. Kwa jamii tumesema ikiwa bila ya mti hakuna maisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii wawe na utamaduni wa upandaji wa miti na sio utamaduni wa ukataji wa miti. Wazee wetu walipanda miti mingi, leo ndio tunajivunia sisi mazingira yaliyokuwa mazuri, salama, yenye mvua ya kutosha kwa sababu ya miti iliyopandwa na wazee wetu sisi. Lakini wengi wetu sasa hivi leo tunaikata, na sababu yetu kubwa tunaikata miti, tunajenga. Sasa ukitazama maeneo makubwa ambayo ya wanadamu sasa hivi hayana miti, nini matokeo yake? Matokeo yake yanaweza yakaathiri mazingira yetu, tukakosa mvua. Tukakosa mvua. Kwa hiyo tupandeni miti kwa wingi ili kuweza kuhuisha mazingira na kufanya mazingira yetu yawe salama.